Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gharama majira. Naitwa Mgali Kiganjani. Leo napenda kuchanganya makala inayohusu utofauti wa supercharger na utofauti wa turbocharger katika mfumo wa engine ya gari yako. Kama umezika katika mwanzo katika mfumo, tunaomba subscribe ili mtu akapata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Vifaa hivi asilimia kubwa, asilimia 98 vinapatikana katika mfumo wa injini za dizeli. Asilimia chache au asilimia kubwa huwezi ukapipata katika mfumo wa injini za petroli. Hivyo pindi unaposikia vifaa hivi asilimia kubwa vinapatikana au unaweza kuviona katika mfumo wa injini wa dizeli. Tofauti au ufanyaji kazi wa supercharger ni mfumo au ni kifaa kinachofanya kazi au ni kifaa kinachoendeshwa na mfumo wa engine. Nikiwa na maanisha, mfumo wa supercharger ni mfumo ambao unazungushwa na belti za engine, wakati turbocharger ni kifaa kinachopatikana katika mfumo wa injini kinachoendeshwa na gesi inayotoka katika mfumo wa injini. Na gesi hii inakuwa chafu na kuchujwa na kurushwa ndani ya injini ya gari yako. Lakini ukumbuke ya kuwa vifaa hivi vyote viwili, yani supercharger na turbocharger, vinafanya kazi kuu moja ya kuongeza ujazo wa hewa ndani ya silinda katika mfumo wa injini wa gari yako. Hivyo usije ukapata changamoto ya kutofautisha ufanyaji kazi baina ya turbocharger na supercharger katika mfumo wa injini wa gari yako. Vile vile pia vifaa hivi ndio vifaa vinavyoipa nguvu ya ziada pindi pale vinapokuwa vinafanya kazi katika mfumo wa injini. Kwa mfano, turbo inafanya kazi ya kukuza na supercharger inafanya kazi ya kukuza mfumo wa hewa ambao unakwenda kuzalisha nishati ndani ya chumba cha mwako wa injini wa gari yako. Ndio maana vifaa hivi ufanisi wake unafanya kazi ya kukuza nguvu ndani ya injini za dizeli. Ndio maana kama umeshawahi kusikia kwamba gari ambalo lina turbo na gari ambalo halina turbo, gari lenye turbo linakuwa lina nguvu kubwa ya ziada ukilinganisha au ukitofautisha na gari ambalo halina turbo. Hivyo pindi unapoona kifaa hiki, utambue kuwa kina sifa ya kuipa nguvu ya ziada injini ya gari yako, hata kama kwenye dashboard hata kama kwenye dashboard inakuwa inasoma speed ya 180, ila turbo inakuwa inaipa nguvu injini nguvu ya ziada ukitofautisha na zile gari ambazo zinakuwa hazina turbo au zinakuwa hazina supercharger katika mfumo wa injini wako. Popote ulipokuwa katika kutani wetu, ni nuru, ni mwanga itakayo kuangazia damu katika mfumo wa injini wa gari yako. Tunaomba utuonyeshe alama ya pendo kwa alama ya kusubscribe, kushare, kulike, bila kusahau kukomenti ili tujue umejifunza vipi katika ujuzi wetu tulio kupatia siku ya leo. Karibu.